وقال لي زون هما دي من كو منسون سون رور بما دا توصليا وسكول وينو اما او وكتون او رم بسكول وينو دون دون بالي اي ليفا ويكون دون او فيشيا يبان روسكي دا كواليفاي او جليا او دو زاب دي روسيا ام يهون دون دون سون رور نم كو اي زين نو بريباري وا او بالي وا تي نو كات مو دي كو مو كوسليا كودا هون ني كو دو لازمان يو او او يهون دون دون سون رور هان زي ما هتا يم كات مو دي كو رجول رو او وسليا او دا هون ني كو دو كون دا نو في Jumlah banyak kau monsonro ikau kami lewat dai, orang seperti ikau wahini atau mangalia, am jumlah dua monsonro, apa bagi apa, atau yang makat kau ada ikau harus kau hendak nak kerana kipu, isu ini kau boleh nak kini sekali, nama ia level kau belum tahu, ini level kau yang belah, apa sebab benar.
Elizondani amadam ne kaur matan ruy mat chara de ande na to suliye makat ya noy ori san no selevau kaum gal bali wo hove wa o da hon nikod de mani wa o bishana mani gal bo hon do sabana harus e mo hon do do matan ro amba amba at makat ko dai kaw so na mon sa ya ha Kwezi mbaya hatu, mbaya wahsani,
mustahi mwenye kuzaya embeu mkamilifu yodahoni la chihoni ya sambafumbamba ya kindi baadi hapo kwezi titakazaze samazangu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam huwa kala nawakiliwa nizedaho la chihoni ya urumini ikao litendelwa mbaba para Yahya Muhammad Salim ikaza mbaba para Athmani mwini iwesi ulio Faransa rija ho mkabala wa huwa nrikandu watawala lidawa hafasa wa jomba yabo ministeri awal para Ibrahim Mbae ikao wende ministeri ya tawale makati ya kaya hafasa haja tawalia huhao wende eso izlo hudawe lorumini atendelo anu wananya ikawa para alimjasiri wende mbika mkalbezu hae akuka bazimana ye wamiliana warendiana wafukiliana bazimu ngena wana shawahe ikawa wawu wawu waruma baishe kwa siyabu yu para Muhammad Mbae wende mwanashe wa ministri para alisaidu wende mwanashe wa ministri wanuwa watanganiha wazima kwa utanganifuwa hewa na hao binti Zainab Fazima na Bwana Hassan ikao wapangayana hauja wakamilishe emila nasi ya kingazija kwa mjini shindini na mjini lende edenge vati wani wakili njebani kusunu mwanyu nibali barakainu hauja ni welesheni ukaya indeze nguo na stahiki zibazwa wana Bwana Hassani na nuwamika uluwa mlazimu wa mbaliliye zenguzimu wa jombaze mjimu mbaliye ni mjwa shindini nile daho la shihoni la shindini nuwamika uluwa mazukurbanu kumbaliye mwende mwamunisi takabawi liti Zainabu bazimana menisi Ibrahim Mba efekati nazinji za huamba usono choka uwanuwa nwakili nje za mwambieni isuwe wabalia, numpago wakawa nwapangiha, nimahadi zikawa wanawana wa hadithi bazima, numwasulisho e amana hema mnaikawa nuradiana. Avegea, kwezi, tinawashi luhamba zinji, toka ya zizina tuhamba ngabizona, ikingazija ramba nguhu. Hei nguwe kovuga ikingazija, iyo ndeze nguza kimila. Ndeze nguza kimila ngizu mahariba. Kizumbe zikende u, harumazi kwa za kimila, za kengazija. Ringele tibalia wanika, wanuwawa wanika, njemzibaze, Bwana Hassan, mumrejeze, hodawani, hodaza, nilisi lebrambaye, yende, wakensi, wajwari lani, wajiriani, waparani, waluzani, vazima, jena mnaheli waparana, wawisiliana, wadungana, hata wajawa, kafu nizi milanasi, za kengazija. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuhu, wa la'afu wa minkum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زندون قزينو كاتجاري دابا. نهاجي شهاني وكريني هم بيهو كايا زندون قزينو كاتجام دابا. بمبانجي شهو هازو. شانغام سبوتيني هم بيهو كايا هنجيليا وجاوكا هم بيزو وزبالا دمبيني وجاوكا. حكي كاتسا مينغام زيولو. بهزا هنجون جوكا هم بيه انغام جو هم بيه سيكون جو لاشيني سيهو جيلا دمبيني. Shaba hamswamba shindu wansi ununa mina wauka hunjilia hunrwa lau nerea. Shaitan joka hurwa wani wereye, ndo nilona zo hambia. Abonge kwezi, izo njo hambia mjo hambia uka marahaba. Nga mjo reshia marahaba, niveshe marahaba, kazi nutika natuama nizo, hauka yae mwana woi hajua iho ya kahwenda. Shaenge banu waka handarambe nongozi nji, hajoka hende halu lafumbuni. Hauhenda lula ikoni, hau halula mroni. Chai hatola wa dembeni, hende dembeni. Ngeyabu ngarambao nrongo hindi. Emanami mshihoni. Emanamisha mshihoni. Ha? Eyabu izo tinje mambili za hondana. Eyabu haini mdungu sawo ya panyeza hae. Yao ni sekaya. Ya shihoni ya june, shihoni ya mbwa nirisihana. Sabungo no kwezi. Abonge ye, ngajo subutini huambie ukamara haba menji. Haukaya Iburwa Mbae, Ibrahima Mbae, ministeri mzamani, wala mdu natabu wa politiki na mina enti huzinchi. Nga mumjue politiki ya hae, shana neye hangungu ijuu. Abonge ye wa maso warongo wa wambakae kama honzo maili ya sihana, ya umanya asi, amjo hufasiri ya eshinga zija.
kambe dumimbili ngazi wana uvahanu valombi dambe bahiyo sobonde siwa pia pia kikahata tabungo ono bahi vanu leo tisiana na minaiburu wa himambaye kabana ukanya asijo ukambaba hana nori sihana hawe mashakar na usihana hawe abonga ribe shia mara hata menji rikana tuamanizo sha vanunga siko mori haunga singazija na ngazija yembe yoto tinzwa pia sawa mkomi oji shaomba suwa wangu kwa basuwa sawa ngabu wandiso puwa ezia ngabu wandiso towa zehava ngabu wato pasini watu wapo mbaji abonde hishimaje inu hongazi jani yo uhulwa haruma mahala mandwaji shahumu hatu inu inu lelo inu sikari yulu sabungo ono inu sikari yulu shamimbadi hukari yulu uwa iruwa wawo kwa tuenda ba uwa hindu shilungu hambaka basi enkarwa ya heko siko mzo wanduali ya unu enkarwa hao realizi hui mengo mine zabara tezi inu de enkarwa ya haho no wanduwa rwa wawanu na minahuriha waza woku mihangu waza nezi hewa ngezinu waza huwaza mdujwa huro ya wafuru mnaradishi hewa ngewaza nezi marhaba hapo ngeyo nde nkarwa ya haho wandu wali yao mzounu na wenu wandu wao hewa sayo mjondawe marhaba Oh,
mali ina wala de wala anu kona le majita tena ina wala anu kuba yeshi mole majana mali ina wala kuna le majita tena ina wala anu kuba kona le
kwa leo uje wanro uje shaura na karibu age urabana muaja ndo ala ni na zai na kugala familia dia wotimia Ah!
Sasa mjini ikoni ikao ya ujula heti na ya wapaka asale jimbo ya itamani yeribi na wanawaruti retina ujiweza karimasi na habia ya ranshivu Yeah.
Aku
Yeah.
Thank you.
zana amanda mne kawo mada suni sonro ya shuli ni ragudu mando hata wasuli ya imakatiyano amma bande kakar jashira mwan sonro ya namna hu preparo ya shuli ino hawi takarmayon lugu mwan sonro ya namna ikawo wisa ya dena wani hawa tatabuni kawo imakatiyano ya sangar linda o imabon harusi kawo da juko hujao daunu honu imakatiyano amgi hundu du mwan sonro ya mapicha ya namna ikawo ngajili yao imakatiyano danu wali Kau tuh kau tuh kau Kama kini
mbapo kwenye mbacha zini amke kwezi na mbesho marahaba he ismu ya isu fesu ikse he ismu ya ese famikini yutu kufuza imi sabana ana hayo mbacha
na wanaharusi na lelezewe la tunda ya Abraham yuleo apie ya riyali kubitani yuleo ni papa wangu papa uzima ya nitamaye bibi na wanaharusi Nakalamsimba, nono wao, hapie ya, sepipa, hashiwe. Liula, nekwana arusi wa ito na kwenchao, wana, shek, aliuli ya itamaye, bibi, nekwana arusi, hapie ya, sepipa, bibi. Deba la shafila uyo uyo Yihulo ali Vijay Yatamaniye bibi na wanarusi Apie ya Rashibi Yantoshi zungu shakishomoshko Samari uyo Ewa Karina ukawane Sha Mubila ya munu ukanta kanuni Na mashamuti Ya syarifi syaratu alam Ya syarifi syaratu alam Lukana Wadu wale ya mana harusi Wadu sena wadwe ya matusu Ya baya kira silamu Ya jimuna wadu hatu Isimila Maka kira silamu Bagi jadi mana mas Salim bin Yusuf.
Thank you.
No, marhaba. Marhaba. Ni wanachangu wa Qur'an dari tamani bibi na bwana Rudi habie ameni. Ile jimbo le dawilo liuna ni mshapo. Mshapo ni awe kuona dari tamani moyo ya Yusuf kutambwe kaya ukeshi ule ya parafani pani. Na ni wanachewa ye Ismail na thank you.
Wanita yang mulia,
haitamanie niwahe haete bwana direte ametuma abie na ukulabiwa za bibia bwana rudi abia sisima ile jiwone la wilo le chato et demande de la part de Bibi Harufi Gainaba Adara allégation de papa Alija Madi Marte et papa Kala Umugi sans oublier Mama Wahar et Nda Kamu Marte et Madame Jeanne Marte. Bien à nous sommes les gens qui sont morts à vous. La colonne est en train de me dire. Moi, je suis madame Bibia, vous le connaissez, vous avez le soir compagnie de et vous êtes dans la base. Et tu me dis là, il y a une minute de toi. Y a une tamanie, tu dis, il y a une banane aussi. Mbaba Ahe, Mistoa Chokwai. Mbaba Ahe, Zahid, Nadi, Papa Zahid. Mama, Zalmada, Mistoa. Ou, Mbiwani. Noana. Noana Ahe, wa Mbiwani. Mama Tosha, Noana Ahe, Mama Idris, Mariama, Mari, Yemoune, Wahae, Japonais, Dalmata, Mistoy, Paris, Haji, Mistoy, Montelima, Makundi, Mistoy, Abdul Majid, Madame Chawi, Yewana, Yewana Yamu, Monye, Yewana Yamu, Mubangu, Mubangu, Monye, Mubina, Mubiwaza, Mubangu, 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 Yeah.
Kulembu, Ali, Mohamed, you
Amina Ibra na awa abiya de mifa Jimula ene chimone la wilo ni mesire e madam nze amadi samani ba ene chimoti lela ama namiro wendo piwe nanda wendo piwe nanda la ibani bakri Jimula ni madam ni mesire madam nze amadi ya itamani ye hata nshea ni mbucha ae na karika pima Thank you.
kama kama Fardawi Bali Mama Jagir Bali Zainaba Huda Yo Tausubiye Uma Adi Huda Yo Abiyah Jiripo Oh,
Jangan
dari tangan ye ambil lagi tentang diri ye lemari ye api ye aku pipo ye jimbo ye lawino descanso e demande de la part de maman Soudaï femme de Saïd Abdallah l'intention de vivre et voilà aussi sans oublier son mari au roi d'Elda et son fils est né et voilà un jour Soudaï a vu à ton climat il roule là et le jour de la vidéo il m'a I mama Shiguri, mama Shiguri amun le jumele la wilo. Dari tangan ye ye kuma ae. Sang buti ye. Abulu ye mandela anibana ae. Abdi ya kekeho. Yuhula ye jumele la wilo. Ni Shiguri sheha. Madam Shwa, wana arut asa sheha. Dari tangan ye. Di mana maaya Asia dan sekuai bibi Zainab putri Aliwaza iba bahaya nam bahaya api yang tiba menyau diula ni Mandela dari zaman ni Sibuli mana suai nah yang mana masih pun di mana rupi Asia putri Aliwaza Mbakai, yang terkai, Abiyya, Ketimbang. Dan, Noaba Mandani, Mandani Wawijaya, Ketimbang. Bye.
Thank you.
Di
di Kalimantan yang terkenal itu di buah hati yang nasibu buah hati karena itu menari sebuah yang berdua yang akan mempunyai yang berdua yang berdua hadirah kita. Thank you.
Yenusae Tarata Mpuni Nepo Ndaru Yasimbe Sule Apie Ya Yanjiku Zapota Kono Jangan
Kwezi wangazija, kwezi mji wa Shindini, ufuwa hale ya mwafuri ya banu, karitaja banu ule, shani mjaha mshin,
mheshimiwa Adana Mida. Kwesi leo Haji Sheha Rabushana Madale etapulea hepejepeleliwara shaneleoitia majenjea hatanewakiseha ngulozee manahema namu kwezi hajisheha hazayamana uduba Abu Hassan Sheha hazayamana uduba Abu Husaini wa Sheha basira zinalalamaili naona zina Haji Sheha yakampokea na Rasulullah haukani zinia mzuri mwanaabu na mwanaabu na Fatima Hasani na Huseini abuja Abu Haji Sheha akaupokea zina yao ya kazee uwana basimbabu Hasani hapa ya msafara ya huka Faransa Haji Sheha mikakais mkanda ya Faransa sasibuwewe fanyaga kukira kani hamnazi hau kani hamnazi yekahende hata hawasilibo koni leo kutashia hitsoa hangali ya ishende wapu yekahese hahera hapuashia huru ya hangali ya wabahami ya shisi hao shisi jota basuri mbadi ya huru hasanishia lahani kiweta usiyo bahani mbadi ya huru hawasili balansa Ede halawe hata ahungukaya Ede halawe na wananya Ikini mwana hukubibuwa Shembani Mwaya mwana na Hasani Sheha Hasani Mwana na wana mshasuna ila msahakani Mwana wazani Awa mwana mwana ya changila Ya lena na dinahi Ndiwewe mwende usama pesa Shagwelega wa zoki shalini Umuwe Sima ila msaka Aweza pesa Yemwewe hata msharaida kami uki Tabisa Hakawa wajomba Wekina sabi kwari Wazani mbeku Wekina sabi kwari Mwambadi daira Mwambadi daira Mwambadi daira Marhaba Mwambadi daira Mwambadi daira Mwambadi daira Mwambadi daira Mwambadi daira Mwambadi daira Mwambadi Yinuda hama suhuri Yinuda hama suhuri Na mwere Nijo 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 Yinuda hama suhuri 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 Moritsuwa Moritsuwa sawa suni Atinende. Abalani. Mwakataba. Wazalani. Abalani. Ngumbe ndo ni msafi. Abatutu hamba. Akosasi. Ndio sana he. Ndio mchango sio hapa kwa nchi. Wazili mfano ni bali kuomba hapo. Mwote na kuomba. Bali ni mfano ni wazili mfano. Wakatasi kabi ya kwa. Awalnya dia kisah dah, dia dah berhati hati yang berus, naga cuma yang hari, yang tua itu nasinya, nasinya kaki dia dah aku dengan bicara mulai kacat lupa sih, habis kita tak tahu dia,
shaba mbaliza yadi hambaliza haka hujia bambali haja ula sahaja ili ajera meze njema zahari wa mishu leta hafu ule esamu na hafu nabari ule mbale sahaja hafati uanda mbale uanda mbale uanda mbale amina pasi bala hafu ule mida nansi bala maikadi Mereka hitam dan dia cermin. Syariat yang berisi nama Tuhan. Mereka tidak bersyukur. Syariat bagi hamba asli sebenarnya Tuhan. Bahkan bagi hanya Tuhan. Bahaya dua pasal hanya pasal dua orang ini yang berusaha. Wajar sudah berusaha. Mereka tidak berusaha mencari jawabannya. Basi hamba lagi. Nanti hambae, wanda wajua wajia ya jahazi, yesu ya mihanda wanda utama. Wanda wanda sarikasi na hini waze, riwazi mbiyo, wanda wakwa kumba kumbina mungi, wanda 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 mihanda, wanda mihazi ya mihanda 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 wanda mihanda, Dan sebagai penghujung penghujung, bangga untuk bangga siapa yang mengalami kemarahan dengan orang orang itu. Apa pun yang ada di sisi terhadap, Yesus Kakar Jakobali anauka zila madansan zile Antonio Mswahafu bizo wazi hawaungu wazo bizo yavu woka mnataradu Hasani mzele sandu idoka ulo mana sore naremwa anemwemi nabu uje Hasani sana kumbulu anamu mana isilamu ya sabarima isilamu Hasani ya mtu analifu Hasani ina mapesa taliaona bwana Hasani ina adabu na maslahi yote mali ya adabu mali ya adabu tunaye kadhimengo ikakaja namono ejitadu wa kutola kwa zungu kwa kitabu cha mambo sijaka zimade na kuzisa zifadhanu kwa kabla ya mguza Naremwa manafsi kumbashe hanwa duka na kujoka kwa naremwa sifanya yanketia sijua Hassan Mwindo jazalani ndo gajulani ndo mjumba imajadia amukaba tiza mazo kumboka ngarijo ko ze kabileza na ye za mukasina za kwa kam naremwa kwa mzao wa shimo mikro hiyo ndio nafuha mwambio ni mwozi ebenge kama tizi jiza hamba Kabati zini juwa mba kwenye zini. Muhammad Salim Hazamaru mwema jilisi juzi. Eza asaya. Mantani wangu.
Zembajini, Azamba, Nezamba, Edenzo Vatisi Nizamba, Emanara, Jafuni, Rasya Mwantipi ya Regamoto, Ola Manaka na Tsunuruwa Hariha, Mwana Wakukubi ya Harmanu ya Gazabari Konga Mdozi Jua, Kusikujo Kandara Mbaleo Ndadebeni, Wakoro Mwemiro Mwenu Wajuja Wazamba, Mwadozi Tekelezi, Shat, Mtoka Unika Uka, Mine na Jotazi Miyabo, Nambesi Jau Hau Jau, Ebana na haja na hauzi simikisha hapu hakuka gati ya mwananika na nsuni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. وعلى هذه وعلى هذه الاشياء السابقين وعلى من قدم هداه الى هذا المكان اما بعد Yang kami hormati, Bapak Presiden, Bapak Presiden,
kama sema Bravo!
Ya, bangsa, opana,
Anasema tamba. Ehaja, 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 eh